karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuangalia kama kuna watu wanatumia Facebook yako bila wewe kujua. Moja kwa moja unaingia sehemu hapa, maana kuna wengine wana tabia kuingia kwenye Facebook yako kimya kimya. Baada hapo utabonyeza neno setting. Baada hapo utabonyeza sehemu password and security. Baada ya kubonyeza hapo utaona sehemu imeandikwa where you are logging in. Yaani ni sehemu gani ambapo umeingia Facebook. Utabonyeza see all. Baada hapo itakuonesha watu wote ambao wanatumia Facebook yako. Mfano mimi natumia kwenye kifaa kimoja tu Dar es Salaam, ni Tecno Kuvia 4 ndio inayotumia. Kama kuna mwingine yoyote kaingia kwenye kifaa chake, basi itakuonesha hapa na utajua watu wanaotumia Facebook yako bila wewe kujua. Maana watu ni wajanja, unakuta saa nyingine na kuchunguza kimya kimya. Karibu, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi bado zinakuja. Karibu sana.